Naam, kwa uelewa wako wewe na kwa uzoefu wako wewe kama mzee hadi umefikia hapa, naam, unawaambia nini vijana ambao wanatumia pesa ili kupata mapenzi ama wanalilia mapenzi kabisa pale wanapoachwa? Swali zuri sana, na ukizungumzia vijana wa saizi, au ni vijana ambao wana akili kama kuku wa kizungu, kwa sababu wao akili zao zinaamini katika kutumia pesa. Lakini kiuhalisia mwanamke ukimhitaji unampata kiulaini tu. Dunia saizi wanawake wengi wamekuwa wakilinga kwa sababu wanajua vijana ni wana akili kama broiler. Hawana akili kwa sababu wameshaendekeza. Kijana unaachwa, unakataliwa, unaanza kulia. Kwa level zetu sisi ilikuwa binti akizingua, akikataa, unachukua jembe unaenda shambani unalima ekari moja unamaliza, unarudi tena kwake. Ya, ilikuwa simple kama hivyo. Hakuna kulia, mwanamume analia nini? Kwanza ni ilifikia hatua wanawake wenyewe ukimfuata hakatai, hakatai. Na ilikuwa rahisi sana kumpata. Lakini vijana wa saizi ni wajinga. Naam. Wewe kama mzee una uzoefu mkubwa sana. Naam, kipindi chenu ilikuwa ukimfumania mwanamke unampa adhabu gani, ikiwa kipindi cha saizi cha Gen Z mtu anafumania mwanamke wake anampiga tu makofi anamwacha? Umeuliza swali zuri sana. Yaani enzi zetu sisi katika ujana wetu ukimfumania mwanamke unapigaje makofi? Unapigaje mwanamke makofi? Piga kitu kizito ambacho unacho wewe mwenyewe mkononi. Piga kama ni chuma, piga nyundo, piga. Beba takiti kama kipo karibu, piga chaga. Chukua chaga, piga. Unapigaje mwanamke makofi? Chukua kitu chochote kizito, piga. Hizo ndio insidiazo hizi. Yaani ukimfumania, yaani kuisha habari yake. Ndio maana sisi enzi zetu walikuwa hawachepuki sana. Yaani walikuwa hawatoki sana nje ya ndoa kwa sababu ilikuwa ni mwendo wa vitendo tu. Ukimfumania kitu chochote kizito piga. Kuna pasi piga. Kuna yani kitu chochote kizito ulicho nacho ama kilichoko karibu piga nacho. Namna kama hiyo hapo.